Imekuwa ni ndoto ya kila mzazi kujifungua mtoto mwenye akili kubwa sana, kesho kesho kutwa aje amsaidie na aje kuwa bilionea. Sasa cha ajabu, watu wengi wamefanya siri, ama bilionea mnaowaona wamefanya siri kwenye swala la uzaliwaji wao. Sawa, ndio Mungu ndo anaumba mtu huyu lakini kuna viujanja ujanja mtu ukivifanya unapata kabisa species za sampuli yako. Mimi leo nitakuwa wazi kwenye swala la kuzaa mtoto bilionea. Unatakiwa ufanye mambo gani ili uzae mtoto bilionea, umpate mtoto bilionea? Wote tunaamini kwamba bilionea anakuwa na akili nyepesi, akili ambayo inakuwa iko sharp, sharpness of akili. Na wengi maskini wengi sana akili zao zinakuwa ni nzito, yani kupokea vitu, maarifa na kupona mafuta. Sasa unavotaka kuzaa mtoto bilionea, hakikisha una vifaa vifuatavyo kabla ya kuingia kwenye katika tendo. Andaa juisi ya kitunguu, maji cha kawaida, nyanya moja na tangawizi. Tangawizi hakikisha ina shape kama hii, usije kuchukua tangawizi zipo kama karoti. Tangawizi ina mbegu kama hivi. Alafu na kiazi Ulaya, kiazi mviringo kimoja. Kwa utatengeneza juisi. Ukitengeneza juisi, usichanganye na maji. Kudaima juisi yote. Huyo ni mtoto wa kiume sasa ambaye anaenda kwenye katika tendo. Sawa. Utampa taarifa huyo mtoto wa kike ambaye unaenda kumzalisha. Sasa, kwenye katika tendo, mfano kwenye katika tendo, hii ndo nini liu? Juisi ile ushaini, hii juisi ushaini. Kwenye katika tendo, labda hivi ndo viungo vya uzazi. Hiki ndo kitanda, hivi ndo viungo vya uzazi. Sawa. Unavyoenda kwenye ule mzunguko wa kwanza, zile manii unavotaka uziweke kwenye katika kiungo cha uzazi cha jinsi yake, hakikisha umetumia chujio. Kwa hiyo ili zile manii, zile mbegu zisiwe nzito sana, kwa sababu zikiwa nzito ndio zinafanya akili na kwa mtoto mshosikumba na kuja kwa mengi kwa siku. Changamoto ya kwenye kutafuta utajiri na kwa kubwa sana. Kwa hiyo unavyoona unakaribia kunanilio kumwaga ule mzunguko wako wa kwanza, chukua chujio, weka kwenye katika kiungo cha uzazi cha kike, mwambie hivi. Kwa zile manii zile zinaenda kwenye katika ovari kurutubisha mji wa mimba, placenta, kwenye katika nanilio embryo. Sasa embryo na lile umbilika ndio zikishazaliwa, sasa ndio tunakuta ndio anazaliwa akili nyepesi, akili inakopa iko sharp. Na moja kwa moja mtu anakuwa bilionea. Kweli mtu anakuwa bilionea. Lakini akili kisha kwa nzito kutokana na cerebellum na medulla oblongata kuingiliwa kwenye katika cells, mfumo mzima wa hormone ya system ya ubongo, mambo ndio yanakuja kwa mengi katika utafutaji riziki. Kwa hiyo ndio namna ambayo unaweza ukaitumia ukapata mtoto.